vifaranga hivi unaviona vya kuku hivi? Jamani vinaogopa, vimekimbia mwewe, mamake kamficha hapo. Kawaficha hapa. Vifaranga vimefichwa kwa ajili ya mwewe alikuwa anataka kuachukua. Aisee mama jamani, mama ni mama. Kuku jamani anajua kulea jamani, anajua kuprotect watoto wake. Unaona wamefichwa na wao wamekaa kimya. Mpaka mama anyamaze ba? Mpaka mama anyamaze. Akinyamaza ndo anatoka. Hawatoki mpaka mama. Huyo! Ende mbali huyo. Ndio maisha hapa. Ndio anawaruhusu sasa. Atawaruhusu hapa. Kuku anaona huyo. Kuku anaona mbali jamani, toka na sisi. Nanyua kwanza. Umeona? Yesu wangu, wezi nakata. Yesu time. Yesu wangu.